phone sake do God first, hizi stuff zingine atakuadisia, jinsia, hisia, heshima, hekma, maarifa, taarifa, maarifa, maarifa maradufu, patolojiajiri, time life ilikuwa, time ulikuwa broke, kukuwa na strength ya to carry on, time uli lose hope, time ulikosa kitu kushikilia, time machozi ilikutondoka ukilia lia, time hunge kumilia ukilia pia, life ilikuwa burning, dish ilikuwa noma kubonya, ulilala nje njeve, to life na consider a fair play. Ten commandment ki obey. You are broke, katuna kubole. Tem tumesota, tumenyota. Ya mchana ndia anajua mviringo ya dunia inanyota. Ya siku na mchana, siku ndo unasemezana na mchana. Maarifa ni alfa na omega. Alikumba ukiwa tumboni mo mother. Before uzaliwa upate any pension. Before lack pain, dignity uki strain. Frustration, situation, annoying na issue pika, notorious issue. And if it yenye haina love ya God, oh God, ni love, love, ni forgive. Niweze kuforgive walio nikosea, nikaendelea kujikosoa walio nikosea, msamaha pia. Nafanya mziki pia, nipuate riziki fitia. Majukumu kujikimu kimaisha, sikuma wiki, ongeza kachumbali, ugali nyama. Nusikize mziki na zaidi ya mziki, rap ni mboka, nitaji tuma hiyo design ya mama mboga. Nita get inspiration on ni chat word. Na pia niki focus on God plan. Niki do good, pia kufanya mziki ni good, pia kuza nyanya ni good. When you grow up, what would you want to become? A lawyer, I'm a surgeon. Every dream is valid true. Every tree na